Dr. Mo, habari za asubuhi. Salama ni shamba kuelekea mapokezi makubwa ya Taifa Stars. Dr. Mohamed Hamisi mzee za Cuba, mwenyekiti wa Sports Influencers Tanzania. Tupo hapa airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Wana hamasa tupo hapa kuja kupokea timu yetu taifa tukiwa kifua mbele kwa sababu ya ushujaa wao ambao wameonyesha kwa mashindano ya AFCON pale nchini Morocco. Leo Taifa Stars inawasili hapa majira ya 4:30. Sisi kama Watanzania, mashabiki wa nchi hii, wale mioyo ya kizalendo, Watanzania kwanza, Utanzania kwanza, Tanzania yetu kwanza, mengine baadaye, tumeamua kuja hapa kama unavyoona, kuja kuwapokea hawa mashujaa wetu ili kuwapa faraja, kuwapa moyo, kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya ya kuheshimisha mama Tanzania. Ndio maana tuko hapa. Kwa mara ya kwanza timu ya Taifa Stars imeingia kwenye hatua ya 16 bora, kitu ambacho hakijawahi kufanyika huko nyuma. Kwa wewe kama shabiki wa Taifa Stars unajisikiaje? Mimi nimejisikia faraja, ni improvement kubwa ambayo tumefanya, ni maendeleo makubwa. Unaona tunapiga hatua kadri siku zinazokwenda. Soka Tanzania limekuwa kuanzia club wise lakini pia national level. Unaona kwamba tunafanya vitu kubwa. Ligi yetu Tanzania bara ligi namba 5 barani Afrika kwa bora, manake sisi ndio wabora. Sisi kwenye soka tumekuwa, dunia imeona. Wakati tunaisumbua Morocco pale, tunauliza maswali magumu, rais wa FIFA alikuwepo, rais wa CAF alikuwepo, waliona mpira wa Tanzania umeimprove na akampongeza rais wetu Wallace Karia. Nimpongeze Karia kwa mafanikio haya, yeye na TFF yake. Niwapongeze BMT, baraza la michezo wa taifa. Nipongeze serikali ya wizara ya habari, sanaa, utamaduni na michezo kwa kazi kubwa ambayo wamefanya mpaka leo Tanzania tunasherehekea tuzo haya. Lakini pia nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi. Mama huyu mwenye mapenzi ya dhati kwa Watanzania, ameamua kutoa ndege kutoka Morocco mpaka kuja Tanzania, ndege bure ya serikali, ili wachezaji wetu waweze kuheshimiwa na hatimaye kuja kishujaa. Mama Samia, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Watanzania tunakupenda, support yako ya michezo bado tunahitaji mama. Usituache mama, ushike mikono na kila siku uweze kuheshimisha mpira wa taifa hili. Lakini nimshukuru mkuu wa wilaya wa Ilala Mheshimiwa Edward Mpogoro kwa kutupatia magari 6 na pikipiki 50 ambazo zimefanikisha leo sisi kuwepo katika eneo leo. Mashabiki unaona wote hao, mkuu wa wilaya wa Ilala ametoa magari 6 ambayo pamoja na pikipiki ambayo ametuwezesha kufika hapa airport na kurudi huko ambako tumetoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie viongozi hawa kwa kututhamini mashabiki, kwa sababu tulikuwa tunaweza kuja kwa mguu au kwa daladala, lakini yeye akasema hapana, nawasaidia kidogo kwa mapenzi ya nchi yangu. Licha ya kuwa Tanzania imeingia kwenye hatua ya 16 bora, lakini bado kuna wale mashabiki ambao wameikatia tamaa timu yao, wanasema kwamba hiyo ni kawaida kwa Taifa Stars kuishia kwenye hatua kama hizo. Kwa wewe ambao una nini cha kuambia mashabiki ambao wameikatia tamaa timu ya Taifa Stars? Hawapaswi kuikatia tamaa, kwa sababu kuna zipo nchi barani Afrika hata hatua hii ya 16 bora hajawahi kufika toka AFCON ianze. Sisi kufika hatua ya 16 bora maana yake ni mafanikio makubwa. Watanzania wote, ni rai yangu mimi kama mwenyekiti wa Influencers Sports Promotion Tanzania, kuwaunga mkono Taifa Stars, kuiunga mkono taifa ili tuweze kufanikiwa kwenda mbele na mpira wa Tanzania usonge mbele, uajiri watu wengi sana ambao wanautegemea mpira huu. Mpira ukikua maana yake utasaidia kupunguza tatizo la ajira ambalo lipo serikalini. Unanielewa vizuri? Hicho ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wote tuunge mkono Taifa Stars, tuipokee Taifa Stars na tuiamini kwamba iko siku itafanikiwa kufika mbali zaidi ya hapa. Iko siku tutachukua AFCON inshallah. Yako matukio mengi ambayo yalitokea kwenye michuano hii ya AFCON. Tukio kubwa ambalo mpaka leo linawaumiza Watanzania wengi ni tukio la refa kuonekana kama Tanzania ilipata penalti, lakini akawa ni kama vile hajataka kuifanyia kazi. Kwa wewe unazungumziaje tukio? Refari alikuwa refari wa mchongo. Refari aliamua kuwa sehemu ya kikosi cha Morocco. Refari yule ametudhulumu wa Tanzania, ila hii dhambi hii itamtafuna yeye na vizazi vyake, kwa sababu tulikuwa tunastahili tupata penalti na yeye penalti ya kuweka mapenzi yake kwa Morocco. Tunasema sawa, imeshapita, tugange ajayo, lakini refari ametuua na ndio alisababisha sisi tutoke. Sisi tumetolewa, hatujatoka. Ile ilikuwa penalti halali. Penalti halali ambayo Idi Sebarinado amefanywa madhambi kwenye box. Tunasema tumeshasahau, tugange ajayo, lakini marefari wanaja kujifunza mpira uchezeshwe kwa haki ili mwisho wa siku mtu ashinde kwa haki, wasimbebe. Tunafahamu kwamba wewe ni shabiki wa Simba kidakidaki, yani shabiki ule wa Simba damu, lakini linapokuja swala la utaifa tunatoa utimu, tunaweka utaifa mbele. Kwa kwenye michuano hii mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi? Michuano ya AFCON. Bakari Nondo Mamnyeto. Wow. Wote center back.
amenikosha vizuri. Lakini brother wangu Simon Happy God Msuva, wow, excellent. Lakini Selemani Mwalimu Gomez, namna alivyocheza muda mdogo, ile pressing up fantastic, nampa kongole. Lakini mchezaji mwingine ambaye namfurahia ni mtu mmoja anaitwa Alphonse Mabura, yule N'Golo Kante, yule hatari, anazima intactness. Ukisikia ile intactness, typical defensive midfielder, compactness, complex block kwenye eneo la midfielder, ndio yule anaitwa Alphonse Mabura. Wow, wote intact midfielder. Yule ni kiungo, ana uwezo kucheza Madrid kwa uwezo wake. Amenikosha sana moyo wangu, amecheza vizuri sana Alphonse Mabura. Ni bonge moja la player, ni bonge moja la mchezaji. Wa Tanzania tunampongeza, lakini pia Mohamed Hussein amecheza kwa uzoefu mkubwa. Shomari Kapombe amecheza vizuri. Dickson Job kapteni kacheza vizuri. Yani tulikuwa na timu nzuri ambayo kila mmoja ametoa mchango wake na moja au nyingine. Sijakusikia ukimtaja captain Bwana Ali Samata. Yes, na Samata leo tutampa zawadi hapa. Sisi mashabiki wa soka tutampa zawadi kwa kuheshimu mchango wake mkubwa kwenye soka Tanzania na kuifikisha Taifa Stars hapa ilipo. Kwa wale wanamsema vibaya kwamba kiwango cha Samata kimepungua, unawaambia? Hawajui mpira. Waache makasiriko, hawajui mpira. Waache kumsema. Waache makasiriko, hawajui mpira.